Yes, welcome Sengo Linki. Kama mara yako kwanza kufuatilia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kwanza kupata video zetu kipindi tunazo upload. Tulikuwa kimya kwa muda kidogo kutokana na hitilafu zilizojitokeza katika vifaa vyetu ambavyo tulikuwa tunatumia kurekodia mafunzo. Nashukuru, sasa hivi tumepata vifaa vipya ambavyo sasa tunaendelea na mafunzo yetu. Lakini leo hii nimekuja tu hapa kwa kuonyesha template ya single subject ambayo yenyewe itakuwa na vitu vifuatavyo ambavyo itakusaidia au itamsaidia mwalimu yeye mwenyewe kufanya analysis ya somo lake, somo moja kwa testi 5. Itakuwa na combine testi 5 ndani yake. Tuangalie zewe ilivyo, na kama utahitaji pia tutaonyesha namna ya kuipata. Tunasema yenyewe inafanya analysis zifuatavyo. Kwanza inatoa 10 bora na 10 dhaifu. 10 bora na 10 dhaifu maana yake hii inatoa kwa testi zote. Kwanza testi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 na testi ya 5. Utapata pale analysis za grade A, B, C, D, F kwa seksi na jumla. Pia utapata GPA na grade yake. Hapo utakuwa na uwezo wa kufanya mfananisho wa GPA kuanzia testi ya kwanza mpaka testi ya 5. Pia tutakuwa tunaonyesha wanafunzi waliosajiliwa, waliofanya mtihani, waliofeli, waliofaulu na absent by sex na jumla. Pia tutakuwa tunatafuta au inaonyesha highest marks na lowest marks kwa overall, yani kwa mtihani mzima, kwamba marks ipi kubwa, marks ipi ndogo. Alafu pia itaonyesha highest marks na lowest marks by sex, kwamba itaonyesha marks kubwa kwa wasichana ilikuwa ipi, marks kubwa kwa wavulana ilikuwa ipi, na marks ndogo kwa wasichana ilikuwa ipi, na marks kubwa kwa wasichana ilikuwa ipi, na marks ndogo kwa wasichana ilikuwa ipi. Sorry hapo dogo nimechanganya kidogo, lakini nitakuwa inaonyesha percentage ya waliofaulu na percentage waliofeli. Hii tunasema hii itakaa kuanzia testi ya kwanza, testi ya 5 na combining test, ambapo hapo tutaziunganisha testi zote 5. Tukija upande wa combining test, maana yake itakuwa inaonyesha wastani wa testi zote 5, itatengeneza grade na itatengeneza rank. Kwa analysis unayoipata hapa ambayo inafanana na huku juu, lakini itakuwa ni kwa overall, yani kwa testi zote 5 na mwanafunzi gani aliyeongoza, au kwa testi zote 5 tukizijumlisha tukagawanya tunapata marks kubwa ni ipi katika testi zote 5. Pia itaonyesha grading na rank. Rank tunasema ni ile position, na grade za wastani. Kwa hapa tutampata mwanafunzi bora aliyeongoza katika testi zote 5. Maana yake mwanafunzi atapatikana hapa akiwa wa kwanza, maana yake yeye ndio mwanafunzi aliyeongoza testi zote au aliyotokea na wastani mkubwa. Nayofuata ni upande wa sheet analysis. Hapa nimekuunganishia analysis za test 1, test 2, test 3, test 4 na test 5 sehemu moja. Alafu nikakuongezea tu kipengele cha percentage per grade, yani grade kwa mfano kama wanafunzi waliopata A au labda 10, je, ni sawa sana asilimia ngapi kwa wanafunzi wote. Hiyo kitu ambacho nimekuongezea. Sasa twende tukaone au twende tukaione template yetu the way ilivyo na inavyofanya kazi. Template yetu ndo kama unavyoiona. Vile vitu ambavyo nilivyoviweka inakuwa na hizi button hapa. Hizi button hazina sheets kwa ajili ya kusaidia tu ile hizi navigation ile kutoka kwenye test ya kwanza, kwenye test ya 5, kutoka kwenye combining test kwenda test ya kwanza, inakuwa yenyewe inasaidia kama hivyo unavyoona. Sasa hapa twende test ya kwanza. Hii ndio test ya kwanza. Nilichozungumza kile ni kwamba tunapata best student ambao atakuwa anaonyesha jina, jinsia, alama aliyopata na position yake. Lakini pia itaonyesha last 10 student katika test ya kwanza. Wanafunzi waliofanya vibaya itakuwa inaonyesha jina lake, jinsia, alama na position yake. Hapo mimi sijatumia majina, lakini na uwezo wa kujiandika mimi mwenyewe hapo. Ngoja niongeze hiki.
hapa nijiandike mimi mwenyewe nijiandike hapa Isiaka, ngoja niandike tu Isiaka Saidi hapa atakuwa ni mtu wa 32. Mimi nijiwekee jinsia na select tu. Nijiwekee hapa nimepata 1. Maana mimi ndo nitakuwa mwanafunzi wa mwisho. Kwa tukija hapa tukisema mwanafunzi alioongoza ndo mimi hapa nitakuwa nasomeka hapo. Isiaka Saidi ndo mwanafunzi wa mwisho. Lakini upande huu wa kulia hapa, upande wetu wa kulia tutakuwa tunapata grade performance kwa jinsia kwamba A zilikuwa ngapi, B zilikuwa ngapi, C zilikuwa ngapi, D zilikuwa ngapi na F zilikuwa ngapi kwa jinsia na jumla. Lakini hapa chini tunafanya registration analysis and performance kwamba wanafunzi waliosajiliwa wangapi, waliofanya mtihani wangapi, waliofaulu wangapi, waliofeli wangapi, absent wangapi. Absent maana yake yule mwanafunzi ambaye amesajiliwa alafu hajafanya mtihani. Mfano huyu tumtoe, tu delete marks. Maana yake huyu sasa atasoma kama nini? Kama absent. Mvulana huyo. Kwamba kwa mfano amesajiliwa 14 lakini wamefanya mtihani 13, waliofaulu katika 13 ni 9, waliofeli ni 4, lakini absent mmoja. Hiyo ndio inaonyesha hapa. Itaonyesha ni subject GPA au tunasema tunaweza labda test 1 GPA. Sawa, itaonyesha hapo. Itaonyesha asilimia waliofaulu na asilimia waliofeli. Lakini hapa chini hapa itaonyesha kwamba highest marks na low marks in general, kwamba marks kubwa ni ipi? 100. Marks ndogo ni ipi? Ni 1. Alafu hapa itakuwa inaonyesha highest marks pa jinsia. Ni wavulana, wasichana marks yao kubwa ni 89, wavulana 100. Lakini wasichana marks ndogo ni 9, wavulana marks ndogo ni 1. Maana yake wazembe ni hao wavulana. Lakini hapa chini itakuonyeshea hii analysis yako, hii tuseme muonekano kwa ajili ya nini? Ya kubandika. Unaona? Kwa ajili ya kubandika. Kwa ajili ya kubandika. Sasa hapa maana yake hii template hapa inabeba kidogo kama wanafunzi kama 200 hivi. Kwa hiyo hapa wewe unao uwezo wa nimekuwekea filter button hapa ambao unaweza ukafilter ukaantiki hapa kwenye blank. Ukiantiki kwenye blank maana yake itatokea tu wanafunzi ambao wamefanyaje, wamefanya. Na hizi button hapa zisikutie pressure kwa sababu ukisave file lako kwenye PDF hizo button hizo hazitofanyaje, hazitoonekana hizo, kwa sababu nilikuwa nishafanya kwanza mmoja nisha save. Kwa utakuwa inaonekana kama hapo ilifungwa tu zoom hapa. Kwa unaona ukinunua mfumo haya matangazo nitatoa haya hivi, tunawekaga kutuma kwenye magrupu tu ili watu waone hizi PDF. Kama mtu atahitaji anakuja analipia anaupata. Kwa hivi ndio itakuwa template ya kubandika, na itakuwa ina cover tuseme ile A4 yote inakuwa ina cover. Inaacha nafasi tu kidogo na itakuwa inatoka hiyo ni landscape. Matokeo haya yanakuwa yanatoka landscape, atakuwa anaonekana tu vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio test 1, kuna test 2 hapa, kuna test 3, kuna test 4, test 5, yote natoa analysis vile lakini tofauti. Alafu kuna analysis. Hapa hii analysis ndio nimekuwekea analysis for test 1 kama unavyoona hapo. Analysis for test 2 kama unavyoona hapa. Analysis for test 3, analysis for test 4, analysis for test 5. Wote ukiona daraja CC. Afu chini nikaa nimekuwekea analysis ya hizo tumesema ni masomo kwa ni grade kwa kila test kuna percentage yake. Haya, sasa hapa ngoja tuingie kwenye test 5 hapa. Test 5 hii max hapa tuweke wanafunzi wote wapate AA. Sasa hapa ni
kuunganisha. Tuweke 100 ukishusha inashuka moja kwa moja, lakini mfano tu, kwa sababu hatuna hizo max. In short, hatuna hizo max, lakini tuweke tu kwamba 100. Sasa lakini hapo ukiangalia hapa tuweke 75. Tukishusha hivi chini hivi mpaka tukifika 199 hapa. Afu hapa tena tuweke labda 89 91. Haya, mfano kama hii tumeweka wote, tumepata A. Maana max kubwa 100, ndio kwa hapo tumepata grade ya nini? Grade ya A. Tukija kwenye analysis hapa, maana yake kwenye analysis yetu ya grade test 5, maana yake utapata 100 wote wamefaulu. Wote wamefanyaje? Wote wamefaulu. Nataka nikuze hapa. Wote wamefaulu hapo, kama unavyoona wote wamepata grade zao 100. Hizi percentage za huku chini hizi kuanzia hapa mpaka hapa, ngoja nitoe hizo decimal place hizo. Ni kitu kawaida. Alafu hapa kama unavyoona hapo, kwa maana yake wote wamefaulu, wamepata A. Maana yake asilimia yake ya ufaulu ni 100. Lakini sasa ukija kwenye combining cell, maana yake itakuwa inaonyesha tu wanafunzi waliopata alama nyingi. Sasa utakuta kule tu kwenye test 1 ndo labda kapata 100, lakini test 5 labda ndo kapata 100, lakini unakuta kwenye test nyingine kafanya vibaya. Maana yake huyo hatakuwa wa kwanza. Hatakuwa wa kwanza kwa sababu labda test zote apate 100 ili awe na average ya 100 ili aweze kufanya vizuri katika masomo au masomo yake hayo, aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hapo ndo tunaweza kusema kwamba imemfanya huyu mwanafunzi awe vizuri. Kwa hivyo hilo tunasema ndo yes. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna kidogo hitilafu ilitokea hapa.
Kwa hiyo mfumo ndo huu kama unavyoona, tuseme ni template, sio mfumo, ni template ambayo inatoa vitu hivyo kama unavyoviona. Na template hii unaipata kwa bei nafuu kwa mawasiliano yetu hayo, kwa kuwasiliana na sisi katika namba hiyo, au na mimi mwenyewe mhusika mtengenezaji kwa namba 0652372705 ili uweze kujipatia template hii na kufanya analysis ya somo lako kwa wanafunzi wako. Asanteni sana, tutane katika video ijayo.